mwaka huu taarifa ya ugonjwa kuhusiana na corona ziligonga vichwa vya habari, huku hali ya wasiwasi ukitanda miongoni mwa Wakenya. Baada ya kupata taarifa hizo za kupasua moyo, tuliamua kuwasiliana na kila Mkenya aliyewahi kupitia changamoto kuhusiana na ugonjwa ya corona. Kituo chetu cha kwanza ilikuwa ni stage ya Meiso mjini Marsabit. Ilikuwa ni stage ya Meiso ambayo ilikuwa moto moto, lakini sasa imegeuka na kuwa baridi shadidi. Na sasa hali ya wasiwasi na taharuki inazidi kutanda, huku ukiwa na hofu ya kwamba iwapo ugonjwa ya corona utapotea, basi huenda vijana wengi wakabaki bila kazi. Hapa nilikutana na mjamaa huyu ambaye anasimama karibu na gari hili, na hadi wa sasa hajapata chochote licha ya yeye kuamka asubuhi na mapema. Habari yako? Nzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Said. Unafanya kazi gani? Mimi na ngojanga abiria hapa kwa hii stage. Sasa siku hizi tangu hii maneno ya COVID-19 ingie, hali yetu si hali. Unaona hali venye hata kiwanja inakaa. Hii ndio gari ya kwa? Ya kwanza. Sasa tangu asubuhi hata kufika kwa nyumba hata ni shida. Hata shilingi 50 kupata ni shida. Kawaida hapa tunapata hata passenger zaidi. Saa hii hata passenger kupata ni ngumu. Mwanakaa mita moja mo? Mita moja moja. Unaweza kusema nini sasa kuhusu hii ugonjwa pamoja na kazi? Sasa hii kazi imeadhiriwa. Hakuna chochote tunapata. Saa hii hali yetu ndio hii, tunangangana gari moja. Gari moja inabeba watu, ilikuwa inabeba watu 14, sasa inabeba watu 10. Sasa watoto naye, tuko na watoto wanakaa njaa. Kwani hivi hali hii tutaishi aje? Haya, mheshimiwa ali extend masaa. Lakini ile masaa ame extend bado haijito, haitutoshi. So tunataka kama kuna usaidizi upande mwingine, tunataka achilie hii curfew, tukae venye tulikuwa tunakaa. Sawa sawa. Hiyo ndio kitu ninaomba. Mambo ya pili ni kijana Pius Boda. Sura yake iliyogubukwa na huzuni inaashiria mengi alimoyapitia mjini Marsabit. Habari yako bro? Salama sana bwana. Bwana, iko corona, iko corona. Kwa salama. Unaendeleaje na corona? Corona mbaya sana bwana. Sasa mimi ni pilot, hii ndio helicopter yangu bwana. Kitambo nilikuanga natoa miraa Meru mpaka Marsabit. Alafu saa hizi bwana siwezi enda bwana. Unafanya kazi ya miraa? Mimi kazi yangu, profession yangu ni kuleta miraa kutoka Marsabit, kutoka Meru mpaka Marsabit na hii helicopter. Na ulikuwa umesomea nini? Nilikuwa nimesomea engineering bwana. Na sasa hakuna kazi mgoro wazi, hakuna kazi. Na hii pikipiki tu ndio unatumia sasa kwenda kuchukua miraa? Ni pikipiki kutoka Meru. Sawa sawa, nashukuru. Unaweza sema nini kuhusu hii corona? Unaweza eleza nini serikali? Mi nasema kiongozi warai, mi niko disappointed. Nilikuanga na ngoja aseme amefungua, ametoa lockdown juu nilikuwa nataka kuexpand business yangu. Nipeleke miraa mpaka Nairobi. Niko na best yangu anaitwa Karani Kedia. Napeleka mpaka huko. Sasa kiongozi angetoa hata ningempelekea Itondo pale State House. Lakini sasa bwana, imeleta mambo mingi sana. Sawa sawa, nashukuru. Haya, asante. Unataka nikubebe? Nibebe. Twende. Kulingana na Pius ni ya kwamba hii ndio ni mbinu ya usafiri inayotumiwa kuleta miraa mpaka Marsabit, kwani ugonjwa ya corona imeleta matatizo. Je, ni kweli kuwa ugonjwa ya corona imekuwa tishio kwa kaunti ya Marsabit? Kutafuta ukweli wa mambo, nilikutana na jamaa huyu aliyewahi kuhudumu katika mkuu ya vijana humu kaunti. Habari yako? Nzuri sana. Unaendeleaje? Naendelea mzuri kabisa. Naona umejihami.
Nimejiami kwa sababu unajua kinga ndio bora kuliko tiba. Unasemaje kuhusu maoni ya rais jana saa 9? Hiyo maoni tulikuwa tunangojea vizuri sana lakini ilitufikia. Mheshimiwa rais aliongea vizuri na bado ame extend curfew. Na hizo ma counties zenye wako wameadhirika vibaya wamefanya lockdown tena 30 days. Lakini tunataka kujua kutoka serikali serikali wakifanya lockdown sisi hasa tulikuwa tunafanya biashara na watu wa Nairobi na sasa wamefanya lockdown. Tunataka kujua kutoka kwa serikali serikali inasaidia wananchi namna gani, kwa sababu sasa hizi kuna ukosefu wa kazi, kuna ukosefu wa pesa na kuna ukosefu wa vyakula. Unaona upungufu upungufu wa vyakula. Sasa hata mavijana sasa hawana kazi. Tunataka kuwaambia wa serikali yetu wapee pia mavijana wetu kazi, hata kama ni kazi ya kuosha mkono kama kama sanitizer. Kama serikali watapatia hao vijana wetu kazi, serikali wanaweza fanya mambo mengine, hata wanaweza fanya nini. Unaweza kusema nini kuhusu changamoto ya kafu? Zamani tulikuwa tunakaa mpaka saa moja usiku, lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia. Saidi amefanya mpaka saa 3 usiku. Hizo saa 3 sio mbaya. Iko sawa. Iko sawa eh. Unamuunga mkono? Namuunga mkono kabisa. Sawa, nashukuru. Asante. Sawa. Kuanzia huko niko hapa hivi na mkuu wa vijana Ali Wario Haru. Ni mkuu wa vijana ambaye anaongelea masuala kadhaa kama vile upungufu wa vyakula, kwa kazi, na anataka serikali kwa makini na kuangalia. Nikiripotia kutoka kaunti ya Marsabit, mimi naitwa Dahir.